Kwingineko, serikali inawataka Wakenya wa mapato ya wastani kuwa na subira huku serikali ikitekeleza mageuzi ya ushuru yanayolenga kuboresha hali yao ya kifedha. Marekebisho hayo kulingana na waziri wa fedha John Mbadi ni pamoja na kuwalipa wasambazaji bidhaa na kuimarisha mishahara ya wafanyikazi ili kupunguza shinikizo la kifedha na kuongeza mapato ya Wakenya. Waziri wa fedha John Mbadi alikuwa katika kaunti ndogo ya Suba Kusini, kaunti ya Homa Bay, kuhudhuria hafla ya kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza. Alichukua fursa hiyo kukariri kujitolea kwa serikali kutekeleza mageuzi ya ukusanyaji ushuru ambayo yataboresha hali ya kifedha ya Wakenya wa mapato ya kadri ambao wanasema wanaendelea kulemewa na mzigo wa ushuru. The problem now is with the middle class. Because of taxation, because of other issues, the middle class feel they don't have money in their pocket. That is the work that Mbadi is now given the responsibility and task to make sure that we improve the payslip and make it better. Mbadi pia anataka Wakenya kusaidia juhudi za serikali za kushughulikia changamoto za kifedha. It is not something to condemn the president about. It is something to look for solutions for. If we can't pay our suppliers and contractors, we must look for ways of paying them so that there is money in the economy. There is liquidity in the economy. That is the assignment I have been given, and I will execute it and discharge it with good hearts. Matamshi yake yanajiri wakati ambapo Wakenya wanazidi kuibua wasiwasi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, na huku miito ikiendelea kutolewa kwa serikali kuboresha uwajibikaji katika matumizi ya pesa. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.